Jumatatu hii ya mwezi wa tatu, tarehe 14 mwaka 2022, Damo Platnumz amefanya interview yake ya kwanza kabisa, na hii imefanyika kwenye kituo chake cha radio Wasafi FM. Of course bana, hii ni biashara yake, hii ni radio yake, lakini mimi kwa upande wangu naweza nikasema kilicho nipendeza zaidi ni alivyo act machua kabisa, ni pale hajakuja kama boss, lakini pia nimependa namna ambavyo watangazaji wamempa maswali bila kuogopa chochote. Yani pale alikuwa kama msanii yeyote tu yule ambaye anaweza kaingia kwa ajili ya kufanya interview. Sasa Damo Platnumz amezungumzia mambo mengi sana, ikiwemo maisha yake sasa hivi, lakini pia vile vile na ya muziki, na bila kusahau vitu vingine ambavyo nitakuja kuvizungumza hapa mbele. Kwa hiyo kitu ambacho nakuomba ni baki na mimi mpaka mwisho, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo inabidi upate kutoka kwangu right now kuhusu interview hii ambayo Damo Platnumz amefanya. Sasa kitu cha kwanza, amezungumzia Rayvanny kutoka WCB Wasafi. WCB Wasafi imekuwa ni record label nzuri sana ambayo imekuwa ikisaidia wasanii wengi kutoboa kimziki, na miongoni mwa watu ambao mpaka sasa hivi wanaona matunda ya kuwa WCB Wasafi ni pamoja na Vivani Boy, ambaye pia ni rais wa Next Level Music kama record label. So bane, kwa hiyo hapo nyuma kumekuwa na mambo mengi sana ya Vivani Boy au Rayvanny kutoka WCB Wasafi na kudaiwa bilioni moja ya kutoka na vitu kama hivyo, lakini vilikuwa ni vya mitandao ya kijamii, yani hakuna yule ambaye alikuwa na uhakika wa Rayvanny kutoka. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinafanya watu wanahisi kwamba Rayvanny anataka kutoka WCB Wasafi ni kutokana na kuto promote 4 ambayo ni EP kutoka kwa Damo Platnumz, namna ambavyo labda wasanii wengine kama Mbosso, Lava Lava, Queen Darling, lakini pia vile vile na Zuchu walivyokuwa wakifanya. Sio, nadhani Rayvanny alipost tu mara moja kupitia Instagram account yake na akasema 4 out now kwenye digital platforms mbalimbali. Watu wakaona kama Rayvanny bwana hayupo na WCB Wasafi namna ambavyo inatakikana. Kwa hiyo Damo Platnumz amejibu issue hii ya Rayvanny kwa kusema kwamba Rayvanny ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana Wasafi, na pia Rayvanny ni msanii ambaye ana respect, kwa hiyo hawezi akatarajia vitu kama hivyo kutoka kwa Rayvanny, na anasema kwamba Rayvanny na WCB Wasafi bado wapo vizuri kabisa, hawajazungumzia issue yoyote kuhusu Rayvanny kutoka WCB Wasafi. Lakini pia ameongezea issue ya Rayvanny kutoi promote 4 kama EP yake Damo Platnumz ni kutokana na kwamba sasa hivi Rayvanny yupo Paris, yuko kule Paris kwa ajili ya kufanya mambo yake ya kimziki, na hata leo ameconfirm kwamba kuna vitu fulani ambavyo Rayvanny alipaswa kufanya, ikawa na confirm na Damo Platnumz na akaweka kila kitu sawa, na akasema kwamba Rayvanny kwanza kabisa ni msanii ambaye ana respect kabisa, ni mtu ambaye sio mwehu, ametumia hiyo lugha, na akasema kwamba sio mtu wa kupayuka, ni mtu ambaye ana respect sana kwake, na hawezi akafikiria mambo ya Rayvanny kutoka sasa hivi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapo kwa Rayvanny, Damo Platnumz amedhibitisha kwamba bado kila kitu kipo vizuri kabisa. Kitu kingine ambacho Damo Platnumz amezungumzia kwenye interview hii hapa ni pamoja na kulinganishwa na wasanii wa Tanzania. Yeye kwake amesema kwamba ni kitu kibaya sana kuona watu bado wanamlinganisha na wasanii kutoka kule Tanzania, na ametoa sababu zake. Sababu yake ya kwanza na ambayo imenifurahisha zaidi na ni ukweli by the way, yeye amesema kwamba hataki kulinganishwa na wasanii wa Tanzania. Reason ya kwanza ni kwamba mbona tusiangalie kwenye numbers kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia vile vile na digital platforms ambazo zinauza mziki. So bana, amesema tuangalie numbers kama tunataka kucompare na nini, tuangalie numbers. Hicho ni kitu cha kwanza. Cha pili, tuangalie shows. Unajua shows, anapiga shows za nje. So mtu ambaye level yake tunaweza tukasema ni East Africa pekee. Kwa hiyo yeye anajaribu kutuonyesha namna ambavyo wasanii wengine wanafanya shows East Africa, lakini kwa upande wake anafanya shows za nje, kitu ambacho kinafanya asilinganishwe na msanii yote kutoka Tanzania. Ametoa pia mfano mzuri wa kuwa msanii wa kipekee Tanzania ambaye sasa hivi anaendesha gari la kifahari ambalo linajulikana kama Rolls Royce. Ametaja pia na bei yake, akasema bilioni 2.2, sio mchezo. Kwa hiyo watu wajaribu kuangalia gap ambayo ipo kati yake na wasanii wengine. Sasa Damo Platnumz wasimlinganishe namna ambavyo
mitandao sasa hivi yanazungumza. Lakini kitu kingine ambacho nimependa ni pale ambapo amezungumzia Alikiba. Of course unafahamu bwana relationship yake na Alikiba haijakuwa nzuri sana. So watu ambao wamekuwa na ukaribu labda na kama tunavyowaona wasanii wengine. Sasa kwa Alikiba amezungumza positive sana. Kitu cha kwanza ambacho nimependa ni kwamba anamheshimu sana Alikiba, na sababu ya kumheshimu Alikiba ni kwamba Alikiba amekaa game muda mrefu sana, na anasema sio rahisi kuona msanii kama Alikiba ana maintain miaka zote hizo, kwa sababu kuna watu wengi sana ambao walianza na Alikiba lakini hawaendani, yani hawapo kwenye level moja, na mpaka sasa hivi Alikiba anafanya vizuri. Japokuwa yeye anasema kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo wamemshinda, yani kutokana na namna ambavyo alikuwa ananyosha maelezo, alikuwa anajaribu kumaanisha kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo amemzidi Alikiba, lakini hiyo haifanyi asim respect. Unanielewa mtazamaji? Yeye anasema kwamba anamrespect sana kutokana na kwamba amefanya vitu vingi sana, muda mrefu amekaa game, bado amemaintain, ana jina, unaona, na mambo bado yanaendelea kusonga namna ambavyo inatakikana. Kitu kingine ambacho amezungumzia au amezungumza hapa ni issue ya tuzo. Sasa hivi serikali ya Tanzania wamekuja na tuzo na ni tuzo ambazo zitakuwa zinasaidia sana wasanii wa Bongo Flava, na ame support na akasema kwamba ni mojawapo ya njia ambazo zitakuwa zinasaidia wasanii kuwa na morale zaidi ya kuzidi kuhakikisha kwamba wanatia bidii kwa ajili ya kufikisha malengo yao bwana kwenye masuala haya ya muziki. Lakini yeye kwa upande wake amesema hataki tuzo yoyote kwa sababu yeye sasa hivi ana focus na muziki wa nje. Sasa hivi yani hataki tuzo kabisa ya Tanzania. Yani bado tunarudi tu kwenye point yangu ya pili ambapo nilisema kwamba hataki kulinganishwa na wasanii wa Tanzania. Kwa hiyo akisema kwamba hataki kulinganishwa na wasanii wa Tanzania, basi tuzo itamweka kwenye situation ambayo atakuwa analinganishwa na wasanii wa Tanzania. Ndio kitu ambacho yeye mwenyewe amesema haioni vizuri. So bana na next pia amezungumzia issue ya Zuchu kuwa na Zuchu kwenye mahusiano, na nimeiangalia hiyo interview. Sema Zuchu ameogopa sana, yani namna ambavyo alikuwa na react pale na nini sijui kama kuna kitu au inakuaje, kwa sababu kwa namna ambavyo alikuwa na react Zuchu na kwa namna ambavyo na alikuwa anajibu maswali Damo Platnumz. Lakini pia nimependezwa sana na namna ambavyo Lil Omi amefanya hii interview, kwa sababu amewachezesha vizuri kabisa mpaka ikafika point akina Damo ndo anaanza kupanic bwana katikati ya interview. Kitu cha kwanza ambacho amezungumza kuhusu Zuchu ni kwamba hawapo kabisa kwenye mahusiano, na anaonyesha upendo kwa Zuchu kwa sababu ni project yake, ni msanii wake. Mwisho siku anapenda watu ambao wanafanya nao kazi, na ndo maana anampenda Zuchu kama mtu ambaye anafanya naye kazi, kama project yake na vitu kama hivyo, na amesema kwamba uhusiano haipo kabisa. Sasa la mwisho kabisa amezungumza bwana ni kuhusu Harmonize. Sasa Harmonize kama unakumbuka vizuri mwaka jana bwana, baada ya kutoka tunasemaga majuu sio baada ya kutoka show zake zile ambazo alikuwa anazifanya ngambo, alirudi bwana na pale airport alifanya interview fulani hivi ambayo ilichukua sana mitandao ya kijamii, na alizungumza mambo mengi sana, na nimependezwa pia na namna ambavyo Diamond Platnumz amejieleza siku ya leo. Kwanza kabisa amemzungumzia kwa uzuri, japokuwa kuna vitu kama vijembe hivi alikuwa anavipiga sana kwa Harmonize, lakini hajamtaja, yani hajamtaja kabisa sio, na amesema kwamba yeye kwanza watu waache kabisa kumfuata. Unanielewa? Sawa, wanaweza wakalan kutokana na vitu ambavyo anafanya yeye kama Diamond Platinum, lakini sio kila time ni kumtaja na vitu kama hivyo. Yani hiyo hautatoboa, kwa sababu yeye kuna sehemu ambapo anaangalia. Kwa hiyo kama wewe unamwangalia yeye, ina maana kwamba wewe hutaki kusonga na yeye, tayari kama Diamond anataka Tanzania iwe kwenye level nyingine. Amezungumzia pia issue ya Bangi na nini, akasema kwamba wasanii wengi wanatumia moshi sana kutokana na namna ambavyo pia wanaona kwa wasanii wengine. Kwa hiyo it's not good sometimes, unaweza ukakuwa unatumia kujienjoy na nini, lakini inakupoteza. Tusilearn kutokana na labda wasanii wengine ambao wanaifanya hivyo kupitia mitandao yao ya kijamii. Lakini pia kitu kingine ambacho nimependa kabisa kutoka kwa Diamond Platnumz ni issue ya kupigana ndani kwa ndani, yani Tanzania wasanii sio wanapigana na nini au wanapiganishwa na vitu kama hivyo. Amesema msitake time sana, au wasanii wa Tanzania wasitake time sana kupigana wao kwa wenyewe. Kwa sababu gani? Itafika point kwamba watasahau kwamba wanafaa kufocus na muziki wa nje namna ambavyo
sasa hivi anafanya Diamond Platnumz. Wa focus kabisa na vitu ambavyo ni positive, vitu ambavyo vitasaidia sana industry ya Bongo Flava ku grow na vitu kama hivyo. Sio bana, na kufikia hapo I hope unanielewa, na wacha nirudi home kwetu kidogo. Points za Diamond ni muhimu sana. Kwa sababu gani? Mimi naamini kupigana ndani kwa ndani wasanii wetu sidhani kama inaweza katusaidia. Nadhani ni time nzuri sana ya kufocus na East Africa kwetu. Inabidi tu focus na East Africa kwa sababu ukiangalia Tanzania tayari East Africa wamefanya vizuri. Ndio maana unakuta kwamba Diamond Platnumz anapiga mishale yake nje, na nimemmsikia ametaja Putin, kwa sababu Putin anapiga nini. Sasa amesema kwamba sasa hivi inabidi wasanii bwana wa focus kabisa na issues za nje, sio East Africa, kwa sababu Tanzania sasa hivi wako vizuri sana. East Africa wanafanya vizuri, Uganda wanafanya vizuri, Tanzania kwao wanafanya vizuri, Kenya, Burundi na Rwanda. Kwa hiyo narudi tu home, nasema kwamba sasa hivi inabidi tu focus sana na East Africa, pia sisi tuchukue soko Afrika, lakini tuki au East Africa, lakini tukitoka hapo tutakuwa tuna focus pia na vitu vya nje au na soko ya nje kabisa. Sio mtazamaji, maoni yako ni gani kwa points ambazo amezungumza Diamond Platnumz? Niachie kupitia sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi ni subscribe ili kupata taarifa nyingi, na mpia